unatazama Anisa TV. Ma maana al-maisir? Al-maisir min al-yasar, kutokamana na wepesi. Baadhi ya sababu ya kwamba maisir imeitwa maisir kutokamana na wepesi, na yule ambaye anafanya maisir aitwa Yasir. Yasir alladhi yuzawilu al-maisir. Imeitwa wepesi kwa sababu, moja katika sababu ni kwa sababu wakati ule tangu zama za jahilia ni miongoni mwa njia nyepesi ya mtu kujipatia mali. Yanalu al-mala wa yamalu wa yanalu al-kasba taban al-muharram bi tariqin yasarin bi tariqin muyassarin, kwa njia ambayo ni nyepesi kabisa. Akiwa amekaa hakuna kazi, hana bazi anka, kuna vitu yufanya, tayari ashapata pesa. Hana kazi yote, hakuna jasho lolote ambalo amelitoa. Sisi tunajua ya kwamba kasb alhalal, arrizqu alhalal, arribhu alhalal haipatikani hivi hivi kwa urahisi. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha qawaid, ametufundisha guiding principles za kupata faida. Moja katika namna ya kujua kwamba hii faida ni halali, iangalie ile faida umeipataje. Ikiwa umepata faida kwa tabu, kwa jasho na kwa kuchukua mukhatara. Mukhatara maanaha ni riski. Riski yani kuingia katika aina fulani ya hatari. Kuna dhamana fulani umechukua. Kuna hasara fulani unaibeba. Anayefanya kazi ya usafirishaji wa mali, ana magari yake ya safirisha mali, abeba makontena, amebeba dhamana ya watu wa ile mali, anakwenda nayo mpaka kufikisha kule alipoifikisha, abwage mali ya watu, arudi ndipo apewe faida ya kazi aliyoifanya. Kuna dhamana kubwa ambayo amebeba, ndio ndipo astahili ile faida iwe ni halali kwake. Kwa hivyo kaida na alama ya kwamba faida unayoipata ni faida ya halali ni ile dhamana unayochukua na tabu unayoipata. Kumaanisha kwamba faida yoyote unayoipata kwa usahali, hebu itizame kwa makini. Ndio maana riba ikawa haramu. Riba ni haramu kwa sababu faida yake haina dhamana yote. Faida yake inapatikana kwa usahali kabisa, na juu yake kuna dhulma na maonevu kwa yule aliyekopesha. Vile vile maisir. Maisir haina dhamana yote, haina tabu yote. Ni faida inayopatikana kwa usahali kabisa. Wahakadha, wahakadha. Kwa hivyo alama ya kwamba faida yako ni halal ni ile kazi na jasho na dhamana unachukua. Kaida za kisheria zinatuambia al-kharaju bidhamani. Kaida nyingine inatuambia al-ghunmu bil-ghurmi au al-ghurmu bil-ghunmi. Popote vile utakavyotaka kuisema, maana yake ni moja. Al-kharaju bidhamani. Kharaj ni ribhi. Kharaj ni faida. Faida haipatikani ila biesh, ila bidhaman, isipokuwa kwa mukhatara, risk. You have to take risk. Pako chukua dhamana. Mwenye kuleta biashara ya mali, aleta mali auza. Ile mali aloileta ina dhamana. Yaweza ikaibiwa, yaweza ikapotea, yaweza ikapata ajali ya moto na kuteketea na mengineo. Ile yote ni dhamana ameichukua mwenye mali, ndipo aweze kuyuza mali yake apate faida. Fahunaka dhaman yatahammaluhu sahibu atijara, ndipo ile tijara yake ilete faida. Sasa hili halipo katika maisir. Ni faida inayopatikaniwa kwa haraka upesi. Na biashara yote ukiona inakwenda kwa mfumo huo, itizame vizuri. Tuliwahi kuambia wakati wa nyuma hapa, biashara hizi zinakuja mara nyingi zinafanywa na wale scammers, wale conmen wale. Ukawa wakafikiria aina fulani ya biashara kudanganya watu wakaleta biashara. Zingi zinakuwa za online. Wakati wa nyuma jamaa walikuja wakawadanganya watu, wakawateka watu akili zao, eti kuna biashara ya kukodisha chaja za simu zinachaji simu. Watoa pesa online wanunua chaja, ile chaja inachaji simu.
hii chaja inayochaji simu, simu iko wapi inayochajiwa? Haiko hapa nchini. Wala wewe ujui simu ya nani wala ya wapi inayochajiwa. Iko nje, chaja iko wapi? Pia iko nje, waonesha online. Chagua chaja yako, wachagua. Hujaiona? Hujui ipo kweli ama ipo. Watoa pesa. Kisha waambiwa sasa, hii simu yako, hii chaja kile kichaje, wapata pesa. Jamaa wakawa wamejiseti, wamejitengeza vizuri namna ya kuwachezea watu na kuwakoni. Kuna pesa za kuanzisha huu mradi. Yaweza kuwa ni milioni moja, milioni mbili zimetengwa kando. Lakini milioni mbili hizi zitazaa mara 10 mara 20 yake. Hizi ni hesabu zimefanywa kwa ustadi. Milioni mbili zimewekwa tayari. Haya, wanaambiwa jamaa, haya, kodisha simu. Umekodisha simu. Kile ukikodisha, sasa zile milioni mbili na tatu za kufungua ule mradi zinafanya kazi. Unatumiwa M-Pesa. Kila wiki, naona M-Pesa wewe imeingia, fya, 1,000, 2,000. Sasa wewe ambayo umepata ile M-Pesa, leo umechaji simu, umenunua simu ya chaja ya 2,000. Ukishaona M-Pesa zimeingia, utaongeza uongeze. Utaongeza utapanda 5,000. Ukiona pesa M-Pesa imeongezeka huu, utanunua chaja ya shilingi 10,000. Na si wewe peke yako, familia yako nzima. Utamwambia mkeo, wewe kama uamini M-Pesa hapa. Kumbe nkweli, nkweli. Mimi naweka 20,000. Mwingine huyo ashangia kwenye mtego. Na yeye mke wako naye afanya kazi kule aliko, pia enda sambaza habari. Wateja wanaongezeka sasa. Kila moja 10,000, 20,000, 10,000. Jamaa wanazikusanya huko. Milioni mbili na tatu za kufanya mradi zinafanya kazi. Kumbe ni chambo cha samaki. Wanavutwa. Jamaa wanaingia kwenye nyavu, pesa zinaingia kwa milioni. Zikishafika kile kiwango ambacho wamekilenga, sasa kuna hatari ya kwamba tutashtukiwa. Wana mzima switch yao, website pale pale imemalizika. Tulikuja kuyazungumzia masala haya hapa baada ya vijana wengi wa Kiislamu kuuliza. Vijana wengi sana. Na wale wanaohusika na mambo ya simu wanajua zaidi. Wako hapa. Tukayabainisha masala haya. Ni kama wale jamaa walisikia siku ya pili wakazima ile website yao. Kumbe tuliwashtua. Ilipozima ile website siku ya pili, nikapata habari nyingi za kusikitisha. Vijana wanafanya katika mashirika ya watu wameajiriwa, ma accountant. Wana pesa zimewekwa kwao amana. Pesa zile walikuwa tayari wamezitia katika ule mradi. Wakitaraji kwamba sitaza, maana kuna chaja nasikia mpaka ya 200,000. Kuna chaja 200,000 jamani kweli. Jamaa walimimina pesa huko 200,000. Huyo kijana ambaye mimi nilielezewa ana pesa amana amepewa 500,000. Amezitia zote. Siku ya pili website ikazimwa. Wah, hakuna kitu. Akifungua haamini. Au na labda simu yake imefreeze, haiko freeze. Ni ile game imekwisha. Pesa zote zimekwenda za watu mamilioni. Kumbe ni kazi ambayo hawakuchezewa watu wananchi wa Kenya peke yao, bali ni mambo ambayo yameanza katika nchi nyingi. India, wapi kila sehemu. Watakuja tena. Si haikumalizika, watakuja tena. Na kwa kuwa mwanadamu ana udhaifu wa kutaka pesa na faida ya haraka, adanganyika. Adanganyika kwa haraka sana. Watarudi tena jamaa wale wale. Watakuja na mradi aina nyingine na watawapata vijana na wateja wengi wataingia. Ndio udhaifu wa mwanadamu. Hakai akauliza, akarudi katika kaida za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha al-kharaju bidhaman. Hapa dhamana iko wapi? Hakuna dhamana. Al-ghunmu bil-ghurmi. Hapa ghurmu iko wapi? La yujad ghurm. La yujad dhaman. Kwa hivyo hapa kuna swali istifham. Mtu ajiulizi. Na zote zikawa ni ishara ya kwamba haya ni mambo ya makosa. Maisir ni kamari. Na kamari imeharamishwa kwa illa. Na khamri imeharamishwa kwa illa. Illa ya khamri ma huwa? Tumetaja. Ma hiya illatul khamri? Sasa hivi tumetaja. Illatul khamri ma hiya? Asukru. Neno moja tu. Ila ya kuharamishwa tembo, ulevi, ni asukru, ni ule ulevi. Ndiyo ila yake. Ila tu al-maisir. Ila ya kuharamishwa maisir, kamari, mahia.
التيسير لا أكل مال الناس بالباطل هي نتيجة نتيجة العلة أو نتيجة الحكم ما يترتب على الحكم ينبلكي أكل مال يواتك باطل لكن علة ياك حسا نين يلي نسوم الأصول الفقه يلي نسوم الأصول الفقه أصول الفقه ينبفنديشا كل حكم ميونغوني مؤحكام زا شريع أمبازو تمي nyingi katika ahkam ambazo umeambiwa hili usifanye hili usifanye nyingi katika ahkam zina ilal zina ilal maadamu ni ahkam ambazo zinaingia katika fungu la maqulatil maana ahkam ni aina mbili katika elimu ya sharia kuna ahkam ambazo zinaitwa maqulatu al maana na kuna ahkam zinaitwa ghairu maqulatil maana sawa sawa na kusema taabudia ahkam taabudia ni hukumu ambazo ni za taabudi hazina ila huwezi kupata mtu akakwambia akaja akakuuliza kwa nini waswali hii ni hukumu taabudi kwa nini katika swala wasujudu mara mbili wa rukuu mara moja mwambie hili si swali lianna hadha hukumu taabudi fala yusalu fihi lima hukumu yoyote ya ibada ndani yake hapaulizwi lima ni makosa kuuliza ndani yake lima kwa nini kwa sababu ni hukumu ya taabudi kwa nini yake hayulizwi sababu madalil la yusalu Allah azza wa jalla amma yafal wa hum yusalu anatoa sheria vile atakavyo yeye subhanahu wa ta'ala katuambia tuswali mara 5 katuambia tufunge mwezi mmoja peke yake katika mwaka sio miezi miwili wala sio nusu mwezi wala sio wiki kwa nini ya'lamu Allah azza wa jalla limadha la nasal labda utafute hikam wisdom hikma yake nini ikiwa inajulikana hikma wanazuoni watakubainishia hikma yake pengine uende kawa hikma yake hivi uende kawa hikma yake hivi hikma zingine zinajulikana zingine zisijulikana lakini limadha la limadha tunauliza katika hukumu ambazo zinaeleweka maana yake nini khamru ilipoharamishwa inaeleweka kwa nini imeharamishwa inaitwa hukmun maqulul maana kamari imeharamishwa inaeleweka kwa nini imeharamishwa inaitwa hukmun maqulul maana kwa hivyo hapo ndio unauliza kwa nini na ukiuliza kwa nini unapata jawabu na jawabu yake inatokana na illa na illa wanaoichambua illa hii ni wanazuoni wa usulul fiqh ambao wanatizama ile hukumu kuna sheria za kukagua ila inasoma katika ilmu ya usulul fiqh ni miongoni mwa milango migumu ya usulul fiqh inaitwa babul ilali na katika babul ilali kuna masaili mingi mle ndani wala si mtu yeyote anaweza kuja kusema hii ndio ila ya hukumu hii ndio ila ya hukumu hii la ile ila ina ahkam zake miongoni mwa ahkamu ila al-ittirad ila illa la budda an tattarida fi kulli hukm na ahkam zingine nyingi ambazo zinafundishwa katika ilmu ya usul fiqh alhasil ni kwamba illatu almaisir ikhwani ni algharar illa yakuharamishwa kwa maisir kamari ni gharar ma maana algharar gharar maana yake ni kule kutojua kwamba wewe huna elimu yoyote wala huna uhakika wa aina yoyote ya kwamba pesa yako uliyotoa ukaitia katika kamari kwanza itarudi ama hairudi pili faida utapata ama upati wajua hivyo wewe ujue wale wanaozungumza masuala haya ya kamari wanakupeleka katika mambo ya upande wa elimu hizi za kidunia wanakupeleka katika milango ya probability ni elimu ya kupima kiasi cha kuwezekana kwa kitu fulani na kiasi cha kutowezekana kitu fulani
inasomeshwa kwa wanafunzi wetu wanaosoma mashuleni pia katika somo la maths. Sijui kama paka sasa iko kwenye syllabus ama imeondolewa. Kini wakati wetu sisi tulisoma ipo bado probability eh. Ndio maana masomo haya yanafaa kusomeshwa na Waislamu. Kwa sababu textbook ya mathematics ile tuliyosoma sisi wakati wetu, mathematics ile iliyoandikwa na N.M. Patel zamani, anasema katika mlango wa probability mathematics, sikizeni umuhimu wa masomo haya kusomeshwa na Waislamu pia. Anasema, anapiga mfano wa probability. Anasema the probability of the sun rising from the west is zero. Huyo si Muislamu. Yeye ni mushrik. Asema uwezekano wa jua kutoka kuchomoza kutoka upande wa magharibi ni zero, sababu probability katika elimu ya mathematics ni zero au one. Hakuna namba nyingine. Zero au one. Kwa hivyo wewe unacheza na hizi namba mbili. Unapanda, unashuka. Zaidi ya zero, chini ya au chini ya one. Hiyo ndio probability. Kwa hivyo probability ikiwa kubwa zaidi ni one. Ikianguka kabisa, ikiwa hakuna kitu, ni zero. Sasa apiga mfano, asema probability la jua kutomoza kutoka magharibi ni zero. Haya maneno ni sawa? Hadha kalam ghair sahih. Muislamu akiwa yosomesha somo hili atawaambia Waislamu probability of the sun rising from the west is one. Hata hakuna probability kamwe, hiyo ni certain. Probability ni uwezekano. Jua kuchomoza kutoka upande wa magharibi ni jambo la uhakika, wala si mambo ya kubahatisha, mambo ya probability. Probability yako katika mambo ya kamari. Kwa hivyo kamari, ikhwani, imeharamishwa kwa sababu na kwa wapi? Kutoka magharibi. Nani nataka kumuona anayeuliza? Nani anayeuliza? Haya, asante. Haya, jua kuchomoza kutoka upande kutoka magharibi ni naam, ni zero. Ah, sio zero. Wa kwa lugha ya probability ilikuwa inafaa iwe 1. Umefahamu? Lakini tunasema hii hata sio probability kamwe, kwa sababu ni jambo la uhakika, na uhakika wake unatokamana na kusema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba miongoni mwa alama za kiyama ni jua kuchomoza upande wa magharibi. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunaamini maneno haya ya ghaib aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya kwamba jua lipo siku moja litachomoza upande wa magharibi, na wakati huo ukifika ni kiyama tayari. Ambaye hajasilimu siku hiyo, akisilimu hakutomsaidia. Ambaye hajatubia siku hiyo jua limechomoza from the west, akisema leo natubu, hamna tauba, mlango wa tauba umefungwa. Kwa hivyo maneno haya uhakika wake unatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhi al-Karim uliuliza, tumefahamiana vizuri, umeridhika inshallah, asante, barakallahu fik. Kwa hivyo haya ni mambo ya uhakika. Sasa maisha tunarudi ikhwani kwamba kamari imeharamishwa kwa sababu ya gharar. Na gharar ni kule kutojua, kule kutokuwa na uhakika ya kwamba hili jambo litatokea ama litokee, utapata ama upati. Hakuna biashara hiyo katika Uislamu. Biashara Muislamu anapofanya, amebeba elimu fulani, anajua kiwango fulani kile alichomjalia Allah Azza wa Jalla kwamba mimi katika biashara hii nina faida hii. Katika biashara hii nina faida hii. Katika biashara hii nitapata hasara hii, ajua. Anayeuza spare ajua faida yake, ajua hasara yake. Anayesafirisha mizigo na mali na makontena ajua faida yake, ajua hasara yake. Anayeuza nguo na viatu na kadhalika na nyama ajua faida yake, ajua hasara yake. Tumefahamiana ikhwani? Kwa hivyo biashara ya kwamba Muislamu hajui mimi nitapata ama sipati kabisa mali hii, hata rasilimali yenyewe itakwenda ama itabaki, sijui, hii inaitwa gharar.
Tumefahamiana vizuri. Sasa kutokamana na kaida hii, biashara yoyote iliyosimama juu ya mfumo wa ghara imeharamishwa Kiislamu. Biashara yoyote ambayo imesimama juu ya mfumo wa gharar, ya kwamba ewe Muislamu hujui pesa yako uliotoa inarudi ama hairudi, hilo jambo ulilitolea pesa litatokea ama litokei, hiyo biashara katika Uislamu hamna. Kwa hivyo hii ni kaida, biashara yote itakayosimama juu ya mfumo huu ni haram. Leo katika mazingira ya kisasa ya kidunia, miongoni mwa biashara zilizosimama juu ya mfumo huu wa gharar ni biashara ya insurance. Taamin. Commercial insurance. Taamin ya biashara. Commercial insurance imesimama juu ya principle gani? Imesimama juu ya principle ya gharar. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa uncertainty. Uncertainty ambayo inatokamana na asymmetric information. Huna lolote ujualo. Huna lolote ujualo. Wenda watoa pesa ya kununua taamin juu ya afya yako. Inaitwa health insurance. Commercial health insurance. Watoa pesa ya kwamba mimi nikiwa mgonjwa utanitibu. Kila mwezi watoa pesa inayoitwa premium. Kila mwezi. Nalipa. Au nalipa kwa mwaka itakayokuwa. Kwa magari nalipa kwa mwaka. Hizi zingine za health na nini tunalipa kwa mwezi. Kila moja na nidhamu yake. Sasa basi. Gharar iko hapa. Wewe unaitoa zile pesa. Zile premium unaitwa insured. Unampa pesa zile insurer yule anayekubebea dhamana akulipie pesa. Wewe una hakika gani kwamba utakuwa mgonjwa? Hamna. Yule ambaye umemkabidhi zile pesa zako, ana hakika gani kwamba utakuwa mgonjwa? Hajui. Maana kuwa mgonjwa na kutokuwa mgonjwa ni mambo ya ghaib, ayajuaye ni Allah Azza wa Jalla. Kama vile ajali, tunatoa insurance ya magari, lakini kutokewa kwa ajali na kutotokea ni ilmu ya ghaib. Ajuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunatoa premium. Mwisho wa mwaka hujafanya ajali hata siku moja. Pesa ushamkabidhi shirika la mwenye kufanya insurance. Ajali haikutokea. Na yeye pesa amechukua. Ilikuwa kiakili ni kwamba tuende kwake tukamwambie, eh bwana, wajua sikufanya ajali yote. Sasa zile pesa zangu regeshe. Kiakili ilikuwa ni hivyo. Lakini sivyo hivyo inavyofanyika. Ni kwamba ajali umefanya, hukufanya hizi pesa zisha zishakwenda. Na kamari ni vipi? Kamari ni gharar. Kwamba umetoa pesa hujui unapata ama upati. Ikiwa umepata, unapata faida. Ikiwa ukupata, pesa yako imekwenda. Imesimama juu ya principle kama hiyo. Unatazama Anisa TV.